wa Bwana. Lakini ukielewa ya kwamba kongwa ulionalo, utumwa ulio ndani yake, ugonjwa uliongojeka, kazi ile ambayo unaiona ikifanywa na ibilisi kwenye maisha yako, unapoelewa ya kwamba Mungu asipoingilia mambo yale yanayofanyika kwa njia nyingine, utamwamini Mungu. Bwana sio sana. Mbia mwenzako utamwamini Mungu. Unapoelewa tu ya kwamba mimi napitia jambo ambayo Mungu asipoingilia itaniua, itanimaliza, nitaishi miaka yote nikiwa nadharauliwa na watu, kwa maana kile ambacho kimenishika hakiko tayari kuniachilia. Nimejaribu pesa zangu, kimekataa kuniachilia. Nimejaribu biashara, kimekataa kuniachilia. Nimejaribu na waganga, kimekataa kuniachilia. Nimejaribu kila kitu, lakini bado shida yako ipo. Unapogundua shida yako iko kiwango hicho, imani yako inakuwa tofauti na ya watu wale wengine. Ibada yako inakuwa tofauti na watu wale wengine. Kumwambia Mungu kwako kunakuwa tofauti na kwa watu wale wengine. Unaanza kuwa na utoaji wa sadaka tofauti kuliko watu wale wengine. Unaanza kuelewa Mungu kwa njia tofauti sana na watu wale wengine. Lakini wakati ambao unaangalia mambo yale yamekushika, unaona ya kwamba naweza kuyavumilia kwa muda, ujumbe wa leo sio ujumbe wako. Maanake unaweza subiri tena, biashara yako imekanyagwa, lakini bado uko tayari kumwamini Mungu. Unaweza subiri kidogo, afya yako imeshikwa. Watu wakigonjeka magonjwa madogo madogo, si rahisi kuwaombea na wapate muujiza. Lakini mtu akishikwa na kitu chenye kinashtua maisha yake, amekamatwa na kitu kinaliaki Mungu wake, ameshikwa na kitu ambacho kinamwambia, unasemanga umeokoka, si wokovu wako kusaidia sasa, unasemanga Mungu wako yupo.